Aku. Hey, how are you? Hope all you are doing good. Leo, tunafaa tupige story ya nini? Ngombe. When I was young, kuna kawimbo tulikuwa tunaimba. Ngombe, ngombe, ne ama mana, na ne kuru maga, na ne kuru metuone. Anyway, that time, tuko adogo sana hata tuko tunajua. The important ya ngombe. Ulikuwa tu unaona ngombe kwa nyumbani, unashindwa. Hii ngombe inafanya nini huku? Eh? Tulikuwa tunajua kama ni pet. Anyway, kuna ngombe type ngapi? Kuna ngombe kienyeji, zile local, hizo hazina maana siku hizi. Kienyeji ngombe, it's not more important. Hiyo kienyeji ni zile ziko huko sasa ocha nini, unaona? Hizo zinanga maziwa mingi. Ngombe mara unapata inatoa maziwa kikombe moja. Hizo pia unaweza chunga. Unaweza weka biashara ya ngombe design gani? Kuna zile ndama. Unaweza nunua ndama kidogo, ufanya nini zikuwe kubwa by December uziuze. Unaona? Kama ni bull, unauza za kuchinja. Kama ni zile za kuzaa, unauza kama sasa zile ngombe, unauza ziende zizae. Ama uweke zizae. Anyway, kuna zile zingine, kuna bull za nyama. Hizo unaweka, zina produce nyama, unauza. Kuna sasa zile ngombe za maziwa. Hizo it's very expensive. Wacha ni wachanue kwanza kitu moja. One thing na ngombe zinashikamo na stress kama watu. Ngombe ni kitu inaweza shikwa na depression. Kuna bestia alikuwa anatuambia ameweka ngombe moja ni expensive hizo za nini za maziwa. Eh? Zinaitwa sijui Australian breed, sijui Canadian breed. Ngombe squeezy unapata ni 300,000. Kuna ngombe wanaweka insurance. Nazo hizo ngombe hata unanunulia karendi unawekea mugivi. Ngombe zinatakanga kukusikia kanini, tuwimbo, nini, eh? Hey, ngombe unawekea kamugivi na inashinda ikisikia, si kama kuku. Ukiwekea kuku mugivi ama nini, kelele, kuku inakufa. Kuku hazipendi kelele, sijui stress, kelele ya kuku imezitosha. Hiyo kelele zinapiga, imezitosha peke yao. Hizo ngombe zingine kuna besi yako nazo, ako Kiambu, amenunua ngombe tatu. Amezinunulia mpaka mattress na blanketi. Ngombe hazitaki upuzi. Kitambo sisi tulikuwa tunajua ngombe ni ngombe tu uweke tu mahali kwa kiugo nini, ufagie nini mafi yake ikae. Lakini ngombe hizi sijui Brazilian sijui wapi. We, hey, zina kazi sana. Lakini zina malipo pia. Hiyo ni ngombe inatoa maziwa sijui 20 liters asubuhi, lunch 20 liters na jioni. Hiyo ni ngombe ina income poa sana. Ya, lakini kama hizo ngombe zingine zinataka praise kubwa za kulishwa. Lakini ukitaka kasiru grazing, hata ukiwa na 50 by 100 kashamba, aini, unachunga ngombe vizuri sana. Anyway, mi si professional wa ngombe ama nini, lakini nimeona mabesti wameomoka na ngombe. Wameomoka vizuri sana na ngombe. Anyway, mtu atuchapie kama uko na story ya ngombe nini, unaweza kutuchapia. Utuambie ngombe vile inataka. Mimi nilishangaa sana juzi jamaa akiniambia ngombe lazima ununulie mattress. Na kama amliamini wakuu, muende mgugu, mattress ya ngombe na blanketi. Ngombe si ati ni ngombe tu ati unaweka ngombe hapo ati inakula kula nini. Ngombe kuna chakula yake pia siku hizi. Unaweka ngombe inakula vizuri, inashiba, ndio itoe maziwa. Usipe ngombe stress mara sijui nini. Uiweke ka radio hapo. Weka muziki. Unaujue ngombe zako zinasikizanga nini. Unaona? Usiweke ngombe rege. Rege itapigiwa kelele hapo hapo jioni haitatoa maziwa. Wekea ngombe muziki yani cool. Eh? Ngombe haitaki mambo mingi. Anyway, zina return sana maziwa. Lakini lazima uspend. Alafu usome kuhusu hiyo ngombe. Ngombe zinataka aje? Zinataka nini? Unaona? Usiingilie mambo ya biashara juu kama uanifanya na anapata pesa. Ujue alianzia wapi? Ujue anazipea nini usiku kama uone. Unaona? Uende ufanye research. Kama unataka kuwa mkulima wa ngombe, fanya research. Soma. Squeeze Google ni bure. Bure. Be a friend of Google. Soma mambo ya ngombe. Enda huko nini? Canada. Through Google.
soma ng'ombe inataka nini, zinakula nini, zina hivyo. By the time unaenda kuweka ng'ombe uko na idea, nikifanya hivi naweza fanya nini. Mimi niliweka ng'ombe tundama, nikapea mtu mbaya anichungie. We, zilikufa ndama ngapi? 4. Nilienda Rose nikasema ng'ombe sitawahi weka unless ni mimi najichungia. Unaona? Mara sijui moja imeanguka kwa damu, mara sijui ile. Anyway, it's a very long story, but ilinipiga steak vibaya sana mandamu. Lakini makosa ilikuwa yangu kupea mtu mwenye ajui anything. Unaona? Si ati tunabremu watu, sijui ng'ombe yangu ilikufa au ujui sababu. Tafuta veterinary. Veterinary wakukuja kuangalia ng'ombe zako. Ng'ombe hiyo ng'ombe iko na stress, kuna ugonjwa, kuna nini? Unaona? Kuna kwa na outbreak za ugonjwa, sijui saa zingine ya foot and mouth, sijui nini. Hata kuku. Kuku pia kuna kwa na outbreak. Kama ni kama saa hii. Saa hii huku ga kuna vumbi, ile nini vumbi. Hiyo after vumbi, unasikia niko na homa. Hiyo after hiyo kivumbi, lazima watu wagonjeke homa. Hiyo ni kama pia kuna season ya wanyama pia inakujanga hivi. Anyway, wakuu, tuende huko tu subscribe. Mkiwatch hii video msubscribe. Tena tuangalie buzi kesho, tuone ni aje. Anyway, si ni life. Tuende tukisifunzana pole pole. Ukipata ukiwa na ka idea kingine ka ng'ombe nini, tuweke hapo kwa comment section. Tuangalie, tujue ni aje, tuchanuke. Kama umeweka unajua mambo ya ng'ombe, tulisema this generation, this is our youth. We want to change it. Tufanye ikuwe different, si kama ile ya kitambo. Tukue tunasaidiana. Saa zingine mtu anataka ka idea kako, ajui. Unaona? Ajui kitu. Labda ukimuelezea tu hivyo, ai, mambo yake ina change. Anyway, tusaidiane. Anyway, hakuna benefit ati tunapata ama nini. Unaona? Ni kusaidia tu mtu mwingine. Jue pia, hakuna ati uko umezaliwa ati unajua everything. Tunasomanga pole pole through watu, through experience. Unaona? Life inakupiga steak. Kesho uwezi pitia hapo ilikupigia steak. Unapitia njia ingine. Unaepuka hiyo steak. Hiyo ndio maisha. Anyway, let's see each other.